kwamba taifa hili linaongozwa na uongozi ambao haufuati katiba, uongozi ambao hauangalii maadili ya Wakenya, maadili ya kwamba Mkenya lazima awe na haki ya kuishi. Hakuna ruhusa ya kumuua mtu yoyote ama Mkenya yoyote. Leo nasikitika kuona vijana wetu, vijana zaidi ya 50 wakipigwa marisasi, wakiuawa, wamekuwa tortured. Ajabu ni kwamba wanaowapiga marisasi ni Wakenya wenzao. Wakenya ambao sisi Wakenya tunawatolea ushuru kuwalipa mishahara yao, kuwalipa pesa zao za rent na kuwalipa marupurupu walionayo. Leo taifa limegeuka. Wakenya wanashurutishwa kuwa Wakenya wenzao. Tunaenda wapi kama taifa sisi? Ni masikitiko makubwa na mshangao ya kwamba viongozi wanaweza kusimama na kusema tunawapongeza polisi, tunawapa hongera kwa kazi nzuri. Kazi ya kuwa Wakenya, kazi ya kuwa vijana wadogo, kazi ya kuwa kina mama, kazi ya kuwa wazee. Jamani, ni Wakristo wa aina gani hao? Ni Waislamu wa aina gani? Ni Biblia gani mnaoisoma inaoshurutisha kuwa na kutoa roho za watu? Ni Kurani gani mnaoisoma inaoshurutisha kutoa roho za watu na kuua watu? And yet you call yourselves Christians, and yet you call yourselves Muslims. Mungu aliye hai, Allah, Jehovah, Nyasaye, Mulungu, Ngai halali. Na haki itapatikana, na tunajua baada ya dhiki ni faraja. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na vinara wenzako, tunajua muliekewa target muweze kumalizwa. Lakini sisi Waislamu tunasema la ilaha illallah. Yaani Mwenyezi Mungu ni mmoja, na Mwenyezi Mungu ana uwezo na ana nguvu kuliko nguvu za wale binadamu ambao wamekuwa na kiburi. Ni masikitiko makubwa sana. Watu wanatolewa majumbani. Watu wamekaa, wengine hata ni walemavu, hawawezi kutembea, hawawezi kuona, hawawezi kusema, wanatolewa ndani ya nyumba, wanapigwa marisasi. Kijana mmoja anapigwa bullet 9, risasi 9. Hata wewe polisi, wewe hukuzaliwa, wewe huna mtoto, hujui uchungu wa mwana, hujui uchungu wa ndugu, hujui uchungu wa taifa la Kenya. Sisi kama viongozi na sisi kama wazalendo wa taifa, safari ino ni ngumu. Ni safari ya mawimbi, ni safari ya tufani, lakini tutakutembea na safari hii. Tuhakikishe ya kwamba haki ya Mkenya haitaangamia. Raila Odinga na vinara hawajipigania wao, wanapigania Mkenya ambaye leo anaishi katika uchochole, anaishi katika maisha ya dhiki. Hana chakula, hana afya, hana elimu, and yet anaambiwa wewe vumilia tu kuwa Mkenya. Jamani, hata nyinyi ambao mmechukua utawala katika taifa la Kenya, hamuna imani? Hata nyinyi mliochukua utawala katika taifa la Kenya, hamuangalii matukio, hamuoni, hamusikii, hamuna hata emotions, hata feelings za kiroho na za kidini na za kiutu. Utu wenu uko wapi? Utu wenu umeenda wapi katika taifa hili la Kenya jamani? Yani imekuwa binadamu kuuliwa ni kitu tu cha seconds tu. Tena mtu anatembea bila kujali na kufungua tu bunduki, bunduki ambazo sisi wenyewe wa Kenya tumetoa ushuru kila kukicha ili zitusaidie na magaidi wale ambao wanatuvamia kama taifa la Kenya. Zitusaidie na wale ambao wanaweza kutufanyia madhara katika taifa la Kenya. Leo bunduki zimegeuka kututoa sisi roho zetu sisi kama taifa la Kenya. Haitowezekana. Sisi kama kina mama, nikiwa mama katika taifa hili na wenzangu kina mama wabunge wakiwa hapa na kina baba wabunge, hatutarudi nyuma. Hatutarudi nyuma. Sisi kwa sababu tuna haki ya mujibu wa katiba, tuna haki ya kisheria, na nchi yoyote inaongozwa na sheria, the rule of law. Na kama sheria
imetupatia nafasi sisi kama wa Kenya. Wewe uliye mtawala, ni sheria gani unaoifuata? Ni utawala gani unaofanya ambao utawala huu ni wa kuumiza wa Kenya? Leo wa Kenya wote ukiwamaliza kuwaua utamuongoza nani? Ama utajiongoza wewe na mkeo na watoto wako? Lakini malipo ni duniani. Ikiwa damu ya mtoto wa mwenzako ilitoka, kama haitatoka yako, itatoka ya kizazi chako. Malipo ni hapa hapa duniani. Kesho Mwenyezi Mungu ufanya hisabu tu, lakini malipo ni hapa hapa. What goes around, comes around. Kila anayechimba kisima kumchimbia mwenziwe, basi atakuwa amejichimbia yeye na ataingia yeye. Kwa hivyo, ndugu zangu wa Kenya wezangu, naomba tushirikiane, tuwachangie hawa ndugu zetu ambao wamepatikana na majanga ya vifo, ambao wamepatikana na majeraha, ambao wako kule makotini na wengine wako kule maseli, wanateseka, wananyanyaswa. Jamani, kwani wa Kenya tulikuwa tumefungua macho ama ni nini? Ama ya wale aliyetufanyia maovu bwana Chebukati, ukatupa utawala uno usiokuwa na imani, usiokuwa na dini. Mtawala akikosa dini, akikosa imani, akikosa utu, ni haya ndio tutakuwa tunayaona sisi. Lakini hatutarudi nyuma. Baba, tunashukuru. Tunashukuru vinara wenzako wote, akiwemo mama yetu Mata ambaye yuko hapa leo. Tunashukuru kila Mkenya ambaye atasimama katika vita hivi. Tunajua hata katika Biblia, katika Kurani, tunajua mitume walisimama katika vita vikubwa. Hata Jesus Christ ambaye tunamuita Nabii Isa alisimamia vita vikubwa sana. Hata Moses alipigana vita vikubwa sana, na tunajua vita vyote vilivyopigana mwisho waliweza kufanikiwa na kupita. Haikuwa Firauni, alijiita Mwenyezi Mungu na hatima ya Mungu ilifika. Basi wewe mtawala wa sasa hujafikia kuwa Firauni, hata yako itafika. Inshallah wa billahi tawfik.